Kalia Wombaka. Tunaanza safari, na si safari tu, bali safari ya kuinua maisha ya kina mama, vijana, walemavu na yatima katika jamii. Tunaangazia maisha ya mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Pokot Magharibi B, Lilian, Cheptoo, Tomitom. Kabla ya kuwa mwanasiasa, mheshimiwa Lilian Cheptoo Tomitom alikuwa mwimbaji maarufu wa nyimbo za injili. Alipohisi kuwa uongozi wa mtangulizi wake hauna manufaa yoyote katika kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida, aliamua kupigania haki hizo bila mapendeleo. Vijana hoi! Vijana hoi! Vijana ria! Wakati mwingine utokwa na cheche za maneno aguzwapo pabaya. Mbunge wa Tiati mheshimiwa William Kamketa alikumbana na dhoruba kali alipomuita naibu wa rais daktari William Samoei Ruto kuwa mwizi katika shamra shamra za siasa kule Mombasani. Ukisema mwizi Kenya hii sahi ni nani? Mwizi ni nani? Hebu semeni isikike kule Sugoi. Mwizi ni nani? Sio mimi nimesema, ni yeye. Ya kwamba yale mheshimiwa Kamketa aliongea, hiyo ni yake. Ni kiongozi asiyepepesa macho kuhusu kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2022. 2022 tunapea rais William Ruto Arap Samoei. Kuanzia mwakilishi huyu wa kina mama mheshimiwa Lilian Cheptoo kuchukua usukani, ni mengi amefanya, ndio maana tunasema kazi iendelee. Na mita imme ana babo ge tumo koro na mita imme ana babo ge tumo koro na mita imme ana babo ge tumo koro.